Uharigani tena mpenzi msikilizaji wangu. Karibu tena kwenye kipindi hiki cha afya yako. Kinachokuja kupitia channel hii ya Pharmacy yetu. Kwanza kabisa mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nikushukuru sana kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa kufuatilia mafundisho na masomo yetu mbalimbali yanayopatikana kwenye channel hii ya Pharmacy yetu. Nikuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, na kama ni maswali basi unaweza ukaweka maswali yako, na pale ambapo utakuwa haujaelewa basi ni vizuri ukaja kuuliza ni namna gani ambavyo unavyoweza kupata majibu. Bila kupoteza muda, jina langu naitwa Dr. Tobias kupitia channel hii ya Pharmacy yetu. Sasa kwanza kabisa ni kuombe ukae karibu, lakini pia ikiwezekana uweze kushare pamoja na wenzako ambao unahisi kwamba somo hili linaweza kuwafaa. Somo letu la leo linasema kukojoa mara kwa mara katika kipindi cha ujauzito. Sababu zinazopelekea mjamzito kukojoa mara kwa mara. Ni kuombe uandamane nami ili kwamba uweze kujifunza yaliyo mengi siku hii ya leo. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenitazama kupitia channel hii ya Pharmacy yetu, niseme tu jambo moja kwamba kukojoa mara kwa mara katika ujauzito sio jambo la kutia wasiwasi, ila linapoandamana na ishara za maambukizi ya mfumo wa mkojo, niseme tu kwamba ni vizuri kwenda hospitalini. Na kukojoa mara kwa mara katika ujauzito ni jambo la kawaida kwa baadhi ya wanawake, na kukojoa mara kwa mara ni dalili ya ujauzito. Sasa kuhisi haja ya kwenda msarani mara kwa mara baada ya kufahamu hali ya ujauzito sio jambo la kumfanya mama awe na wasiwasi, lakini mama anapohisi uchungu anapoenda msalani ama ishara zingine za maambukizi ya kingono, ni muhimu pia kuwasiliana na daktari wake. Sasa sababu za mjamzito kukojoa mara kwa mara, kama ambavyo somo letu linavyosema hapo juu, kwanza kabisa ishara za mimba huwa tofauti kwa wanawake, na wanawake wengi hushuhudia hamu ya kwenda msalani mara kwa mara katika muhura wa kwanza wa mimba. Na baadhi ya wanawake huenda wakapata hali ya kuvuja mkojo, ambao kiutamu tunasema ni leakage, ambapo mkojo wanashindwa kudhibiti hasa utoaji wa mkojo. Yani anashindwa kuzuia pale ambapo mkojo unapokuwa umeamua kuja. Na jinsi mimba inavyokuwa ndivyo inavyosukuma kibofu cha mkojo. Sasa mrija wa mkojo na misuri na hasa ile ya pelvic, na kuifanya iwe vigumu kwa mama kudhibiti mkojo wake. Hivyo mwanamke hugundua kuwa anavuja mkojo anapokohoa au kucheua au kucheka au kutembea au kuinua vitu vizito. Sasa kwa mama mjamzito anapokohoa au kucheua au kucheka basi na au kutembea au wakati mwingine kuinua vitu vizito, anaweza akashtukia mkojo umemtoka bila yeye kutegemea. Sasa kukojoa mara kwa mara katika ujauzito husababishwa na ongezeko la homoni mwilini. Naomba hilo kabisa uweze kuelewa vizuri. Na hizi ni homoni ambazo ni zile za progesterone, ambazo humfanya mama ahisi kwenda msarani mara kwa mara zaidi. Sasa kwa kuwa kukua kwa fetusi na kusukuma kibofu cha mkojo cha mama humfanya ahisi kwenda choo mara kwa mara. Sasa suluhu yake ni nini? Ili kwamba mambo haya yasiweze kutokea kama ambavyo nimeyataja hapo juu, jambo la kwanza, ili mama mjamzito aweze kuepuka mazingira kama hayo ya kujikuta kwamba mkojo unatoka, ni vizuri mazoezi pekee ndio yanayoipa misuri nguvu, ya hatimaye yanasaidia kibofu cha mkojo kuweza kudhibiti au kuzuia kuvuja kwa mkojo. Kwa hiyo mwanamke ambaye anafanya mazoezi wakati wa ujauzito
anaweza akakontrol hali ya mkojo kutoka bila yeye kutazamia. Na wakati mwingine kudhibiti unywaji wa vilevi hasa kwa muda ule au kabla ya kwenda kulala. Kwamba kabla hujaenda kulala ni vizuri ukaepuka kunywa vilevi au kilevi chochote kile ili kwamba kupunguza mazingira hayo ya wewe kuwa unatoa mkojo mara kwa mara. Lakini pia jambo jingine ambalo linaweza kufanyika kwa suruhu ni pamoja na kupunguza au kujitenga na unywaji wa caffeine na bidhaa zake zote. Kinywaji chochote kile ambacho kina caffeine ndani yake ni vizuri mwanamke akaekiepuka kabisa, yani apite mbali nacho ili kwamba aweze kuzuia mkojo kutokumtoka mara kwa mara. Mpenzi mtazamaji wangu, kumbuke kwamba kwenye masomo yaliyopita niliweza kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo vinavyoweza kutoa mimba ikiwa ni pamoja na vinywaji vyenye caffeine hasa energy. Kwa hiyo ukiangalia kwenye video zetu hapa utaona somo letu hili ambalo nimelizungumzia kuhusu caffeine ambavyo zinavyoweza kutoa mimba au ujauzito. Lakini pia namna nyingine ya kuweza kuepuka ni pamoja na kunywa maji ya kutosha kila siku. Kunywa maji ya kutosha kila siku kati ya vikombe 8 na 12 ni muhimu sana katika ujauzito. Kati ya jambo ambalo la msingi sana ambalo watu wengi wamekuwa wakilipuuzia ni pamoja na unywaji wa maji hasa wakati wa ujauzito. Maji ni ya muhimu sana licha ya kwamba watu wengi wanapuuzia. Na wakati mwingine huenda kuhisi kukojoa mara kwa mara kukawa ishara ya maambukizi ya mfumo wa mkojo kama ambavyo nimetangulia kusema hapo juu. Na ishara hizo ni pamoja na kupitisha mkojo wenye damu. Unapitisha mkojo wenye damu, yani mkojo ambao unakuwa umechanganyikana na damu. Hasa au wakati mwingine mkojo wenye harufu kali. Mkojo wenye harufu kali na uchungu mkali unapopitisha mkojo au kushindwa kudhibiti kuvuja mkojo au maumivu ya upande wa chini wa tumbo. Na wakati mwingine unaweza ukawa unahisi kichefuchefu. Sasa kukojoa mara kwa mara katika ujauzito sio jambo la kutia wasiwasi, ila linapoandamana na ishara za maambukizi ya mfumo mkojo ni muhimu kwenda hospitalini hali ya ili kwamba uweze kutambua na kujua hali yako inaendelea vipi ili kwamba uweze kupata dawa za kutosha. Sasa niseme kwamba tatizo hili la kutokwa na mkojo wakati wa ujauzito, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, wakati mwingine linaweza likawa halina dawa au kinga, zaidi tu ni kuzingatia yale mambo ambayo tumeyazungumza hapo juu ili kwamba uweze kuepuka kutokwa na mkojo wa hapa na pale hasa kipindi cha ujauzito. Sasa kwenye somo letu hili, kama kuna mahala ambapo utakuwa haujaelewa vizuri, ni kuombe basi uweze kuweka maoni yako, lakini pia unaweza ukashare pamoja na wengine, lakini pia ni kuombe ufanye jambo la ungwana, uweze kusubscribe ili kwamba tunapoweka video zetu kwenye channel yetu hii ya Famasi yetu uwe wa kwanza kupata mafundisho au wa kwanza kupata elimu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikushukuru sana kwa sababu umekuwa na muda mzuri wa kuweza kunisikiliza. Tuonane tena kwenye kipindi kingine muda na wakati hasa kupitia kwenye channel hii ya Famasi yetu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza. Uharigani.